Jina langu ni Gary Wenaina. Mimi ni Mkenya, naishi katika jimbo la Washington. Hebu tuzungumzie kuhusu chanjo ya COVID-19. Tangu chanjo ya COVID-19 ilipotolewa, najua umekuwa ukijiuliza maswali mengi sana. Ikiwa unapaswa kuipata au la, au je, utaendelea kuwa na afya njema au la? Kuwa na maswali kama hayo ni sawa kabisa. Ninachotaka kukuambia ni kwamba chanjo ya COVID-19 imeidhinishwa na CDC na FDA na ni salama na inatumika. Chanjo inafundisha tu mfumo wetu wa kinga jinsi ya kutambua na kupinga virusi. Utafiti unaonyesha kwamba watu ambao wamechanjwa kikamilifu wana uwezekano mdogo sana wa kuambukizwa virusi vya corona na madhara yake si mabaya kama watu ambao hawajachanjwa. Inapendekezwa unywe dozi ya pili kwa vipindi vya wiki 3 au 4 na nyongeza ya dozi kwa miezi 6 ikiwa umehitimu. Kila mtu kuanzia miaka 5 na zaidi anastahili kupata chanjo ya COVID-19. Nimepokea chanjo zangu zote, sio tu kujilinda bali kulinda familia yangu na marafiki. Je, umechanjwa?